Ndigololo, ndigololo, yenyika. Sudi, huyu tunatakiwa tumwague kwa haraka sana. Sawa, naomba msaidie. Msusi mchawi. Ukurukaruka kwako leo umelivaga kombora la falasi. Falasi? Mbona wajina kama sio geni kwangu? Sudi, maliza yako kwanza. Acha upwela gwela. Msusi mchawi. Ama DJ, ama piano, Ite. ama DJ, ama piano, Ite. DJ, ama piano, Ite. ama piano, Ite. ama piano. Moto wamewasha moto. Moto wamewasha moto. Moto wamewasha moto. Moto wamewasha moto. Ite. No, zoga la miano. Zinta uchivano. Ite. Alo, piano. Ite. Alo, piano. Ite. Alo, piano. Ite. Karulete. Nani amenileta hapa? Sudi ndo arokureta hapa. Na ulikuja upo wewe. Kama paka rabari roshiba makomo. Umeshaanza michambo yako. Nani amenifanyia hivi? Salome, acha kidomodomo. Sio kila vita kiroho ushiriki. Hiyo unapaswa kujipanga zaidi. Mama yako mzazi aliacha chungu. Na ndo ukweli huo. Na huyo arokupiga rodude anaitwa Farasi. Ni mtu hatari sana. Ametokea kwenye kijiji za Zogora wenu. Na dude arokupiga anaitwa Zogowena. Ni mtu hatari sana, na ili uweze kumzidi huyo ni lazima ukipate kile chungu. Ili uweze kumpiga Farasi ni lazima upate chungu. Na kaa ukijua una vita mbili. Ndigololo. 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 Nyeta. Sudi. Yule mfanyakazi wenu yupo kwako? Yule mshirikina? Mbona shamfukuza muda mrefu tu. Kwa nini sasa umemfukuza? Na ameelekea wapi? Unajua yule ni mtoto wa watu. Kwa hiyo nimeona si vyema nikimngangania. Nimemwacha aende njia anayoitaka. Sudi. Ina maana wewe uogopi kuongozana na mimi? Kwa nini? Wewe ni mume wa mtu. Unawezaje kutembea na mimi na wala uogopi? Kwa hiyo kosa langu mimi kukusaidia, si ndio? Hapana. Lakini pia samahani. Naomba unisamehe sana Sudi, nimegundua una mapenzi ya dhati. Na najuta kwa nini siku ile nilikataa kuolewa na wewe. Alafu hauna sehemu nyingine yoyote unaweza kupumzika zaidi ya kwangu. Kwa hiyo tutaongozana mimi na wewe mpaka nyumbani kwangu. Tena sitaki upite sehemu tofauti. Unishike mkono kabisa. Walisema hawaji, wamekuja wenyewe. Walisema hawaji we, wamekuja wenyewe. Walisema hawaji, wamekuja wenyewe. Nika. Ni nini lilokuleta hapa? Ni kweli mtaalamu. Nilikuwa najivunia maji ya mto bila ya kujua kwamba bahari ni kubwa zaidi yake. Ni wivu tu ndo unakusumbua wewe. Huna jipya. Baba bure kabisa wewe. Ninachotaka mimi kukijua ni kwa nini Sudi anataka chupi ya mpenzi wangu. Aliyakuwa yeye anajua kabisa kwamba yule ndio mwanamke ninayempenda maishani mwangu. Ni rahisi sana kukiona kipere kikiwa mkononi. Ila ni ngumu sana kipere kukiona kikiwa mgongoni. Unamaanisha nini? Yule binti ni kigagura. Na yote yale unaona yanaendelea ni ile hali ya kumnasua Sudi.
Zije wewe kitutu, zije wa mayo we kitutu, zije wewe kitutu, zije wa mayo we kitutu, zije wewe kitutu, na wa mayo we kitutu, zije wewe kitutu, na wa mayo we kitutu. Nyita. Laiti ningekuwa siuogopi uchawi, ningekufukuza na makofi. Alafu tena ujute kunijua mjinga wewe. Kwenda. Mgaya, nimekosea wapi? Mbona unachokiongea kina ukweli wowote? Kwa hiyo umeniona mimi mjinga, si ndio? Mimi mjinga? Yaani nifuge mamba alafu na mimi niishi kwenye mto huo huo? Toka bwana. Toka, nimesema toka. Nimemkosea nini Mungu mimi? Nisikilize wewe. Matuta huwa hayana mwenyewe. 90% goli. 5% golikipa kudaka. 5% mpira kutoka nje. Lakini penati ya maamuzi agiwe mchezaji mwenye hofu. Toka, unalilia mimi kwa nini ndugu yako? Kwenda! Kwenda nimesema! Fanya haraka bwana. Nashukuru nimekukuta. Ona mzigo. Mimi ndio gogo la choo. Nimeona vingi, nimevumilia mengi. Mengine tutawasiliana. Uchawi. Ale wanga unogi. Uchawi. Ale wanga unogi. Uchawi. Ale wanga unogi. Nimewaita kwa dharura na ninaona mapungufu yenu. Kuna baadhi ya watu hawapo hapa, au nitajua jinsi gani ya kuwajibisha. Lakini nyinyi mlie kuwepo hapa, kuna kidudu mtu ambaye ameingia kwenye anga zetu. Nadhani hakuna hata mmoja asiyejua hilo. Salome, wewe una hazina kubwa sana kuliko yoyote hapa. Na ukumbuke, ulimuua mama yako kwa sababu ya mkoba. Na huo mkoba ndio unaoweza kufanya sisi tufanikishe hili tunalotaka. Sasa basi, na kuamuru kaulete mkoba hapa. Sawa. Lakini mnafahamu kwamba Watende ameenda kwenye mizimu ya kwao? Sasa hii itakuwaje? Funga hicho kinywa chako. Acha kufukunywa yasokuhusu. Na ukileta mdomo wako, maana ukishakunywa hayo mataputapu yako unashindwa kujizuia. Sasa safari hii ukifungua kinywa chako huko mtaani, msose unaanga mchana kuta uogopi, unaanga waziwazi Mola wako mwogopi. Salome, hili sio ombi, hii ni sheria. Unachotakiwa ni kutekeleza, na utaka mkoba hapa. Uchawi! Ale wanga unogi. Uchawi!
ale wanga unogi. Jana mbona hujaja kwenye kikao? We acha tu. Jana nilikuwa na kazi nyingi sana. Alafu nilikuwa na kazi ya muhimu, ndio maana sikuhudhuria. Hiyo mikazi yako imekukosesha uondo. Umekosa utamu. We naye umbea tu. Ila asante kwa taarifa. Acha kunichambisha kabla sijamaliza. Mkuu amemwagiza Salome akachukue chungu kilichofukiwa. Wewe. Halafu sasa inasemekana nani huyu Watende kaenda kukusanya miguvu. Una habari? Msusi mchawi, msusi mchawi, msusi mchawi, msusi. Sudi, mimi nataka kutoka kidogo, lakini pia nikaona sio vyema kama nitatoka bila kukuaga. Nitajitahidi kuzoea hali ya kuishi kama sina mwanamke, kwa sababu Watende kaondoka hivi karibuni. Na wewe leo hii unaniambia unataka kuondoka. Sawa. Sina maana hiyo mpenzi wangu. Sitochukua muda mrefu, yani siku zenyewe zitakuwa kama 2 au 3. Sawa. Salome, nimejitahidi sana kupiga vita dhidi ya matukio ambayo yanakukabilia kuhusu uchawi. Lakini leo hii nimekuwa sina jinsi kukubali, kwa sababu nimeshuhudia kwa macho yangu. Mola wako mwogopi. Umeshuhudia nini? Fungua. Kwanza kabisa naomba radhi kwa kila kitu ambacho kimetokea. Na urafiki wetu sisi ni wa muda mrefu sana. Kwa hiyo usitarajii kitu kidogo ambacho kimetokea kikaja kuvunja amani ya urafiki wetu. Haupaswi kuniomba radhi. Na hata hivyo sijajua tu kwamba yule binti ni mshenzi kwa kiasi kile. Mshenzi? Kwani kuna kitu chochote amekufanyia? Nilienda kwa mganga wako. Kalulete au? Huyo. Maneno alioniambia kuhusiana na yule binti nimeshindwa kuvumilia. Nimeamua nimfukuzie mbali. Umemfukuza? Sasa hivi atakuwa wapi? Sitaki kujua chochote kuhusiana na yeye. Sudi kutwa na lalama, analia, anaumia, mapenzi yanamtesa. Msusi mchawi, msusi mchawi. Njia uliochagua si sahihi kwenye maisha yako. Salma, unapaswa kutunza usichana wako kabla adhabu haijakupata. Una maana gani? Wewe ni muhimu sana kwenye jamii yetu. Unahitaji nguvu, heshima kabla mapenzi hayajakutawala. Nani kakwambia nahitaji nguvu za kichawi kwenye maisha yangu? Sikia, nimeamua kuchagua maisha yangu. Naomba usinifuatilie tena. Hii iwe mwanzo na mwisho. Na kama unautaka, kachukue wewe. Ili uweze kumtawala mtu, ni lazima uwe na nguvu. Nipo hapa kuhakikisha unaenda kufukua mkoba wa bibi yako. Faida, kumbe watu naumiza. Mgaya, nipo hapa kwa jambo hili. 1.
Nahitaji kujua Salma ameelekea wapi. Unaniuliza hivyo wewe kama nani? Jibu ni moja tu. Yupo au hayupo? Na kama hayupo amekwenda wapi? Sijui. Kwa sababu mimi sina muda wa kufuatilia vitu vya watu. Sipotezi wakati. Nashukuru kusikia hivyo. Msusumeleta tafalani, hapa mtaani hawaelewani, kutwa vitimbwi vinazidi. Watende, nimekulea ukiwa mdogo sana, na niliamini utakuwa mdogo kwenye kila kitu, lakini sasa naona unavuka mipaka. Umeamua kwenda kwenye mizimu ya nyumbani. Hii inaonyesha wazi umeenda kukusanya nguvu, na utakuja kunipita vitu vingi sana. Sasa acha nije kabla hujapata hizo nguvu. Chizi we. Hapa nyumbani kwangu hakunaga desturi ya kutoka hivyo kama unavyofikiria. Unaenda wapi? Chizi lazima mjue chizi mwenzie. Sisi ni kurasa mbili tofauti, lakini tupo ndani ya kitabu kimoja. Unanizuia nisiende kokote. Unajua mimi nakwenda wapi? Wewe kwangu ni mtoto mdogo. Ulipolala wewe, mimi nimeshaamka kitambo sana. Rudi ndani. Rudisha kimwili chako kidogo kidogo hicho, kabla sijakikinda, sijakiponda, sijakikanyaga mara moja. Narabu kuba babake Chizwe. Moja kati ya vitu ambavyo vitakutoa kwenye ukubwa ni kufanya mambo ya kitoto. Rudi ulipotoka. Kumbuka makubaliano yenu wewe na Watende. Nafurahi kusikia umekubali kwenda kufukua mkoba wa bibi yako. Safari yako itakuwa yenye changamoto nyingi sana. Upaswi kurudi nyuma. Sawa Mpelembe. Naomba nianze safari. Sawa. Upaswi kuogopa chochote kwenye haya maisha. Wewe ni wa muhimu sana kwenye jamii yetu. Nikutakie safari njema mkuu wangu. Mke wangu ameondoka. Vile vile Salome, mwanamke ambaye nilimtegemea baada ya mke wangu, naye ameniaga nataka kuondoka. Hapa nyumbani hayupo shangazi wala Salma. Nitabaki kuwa mpweke. Sioni hata mtu wa kunifariji. Unaonaje nikaje hapa tukafarijiana? Unawanga waziwazi, Mola